Maarifa Online TV, elimu na hekima. Bismillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yana hali zake na masahaba wake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, Allahumma amin. Ndugu zangu katika iman, siku hii ya leo nilipenda tukumbushane, ima tufundishane ibada, nayo ni swala. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyojua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi yake kwa kuonesha ubora wa swala katika maisha ya Muislamu na katika maisha yetu ya kila siku. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yus'alu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah, jambo la kwanza ambalo binadamu ataulizwa siku ya kiyama ni swala. Ikiwa swala yako itakuwa vizuri, basi matendo yako yote basi itakuwa vizuri, na ikiwa swala yako itaharibika, pia vile vile matendo yako yataharibika. Na ili swala isimame, kuna sharti zake na nguzo za swala, na hizo ndizo tutaanza nazo ili tujue swala vizuri. Kuna baadhi wengi ya Waislamu wanaswali mashaallah tabarakallah, wanajitahidi kueneza swala yote tano kwa siku, ila hawajui kutofautisha shurutu za swala na nguzo za swala, ima wajibati za swala, ima sunani za swala. Na tunachukua fursa hii ya kusharehesha hii mambo na kuyashanisha na kutofautisha shurutu na arkanu swala, yani sharti za swala, sharti za kukubaliwa swala na nguzo za swala. Ma huwa alfarqu baina shuruti as-sala wa arkani as-sala? Alfarqu baina shuruti as-sala wa arkanuha anna ash-shuruta tataqaddamu ala al-ibada wa tastamiru biha, kwamba shurutu ni yale ambayo yanayotangulia ibada. Kila ibada ina sharti zake, na siku ya leo tutazungumzia shurutu zile ambazo zitatangulia swala biidhnillahi ta'ala. Nayo ni 9. Shurutu swala 9, sharti za swala ni 9. Na sharti ya kwanza ili swala yako ikubaliwe, ima ibada yako ikubaliwe, jambo la kwanza ni kuwa Muislam, al-Islam. Jambo la kwanza ni kuwa Muislam. Wadiduhu al-kufr, na kinyume na Uislamu ni ukafiri. Kafiri matendo yake yote yanamrudilia, yani kafiri hawezi akaswali swala yake ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya matendo yote mema, basi malipo yake ni yatakuwa hapa duniani, yani atakuwa anamrejelea, yatakuwa yanamrejelea hapa duniani. Wala tuqbalu salatu illa min muslimin, swala haikubaliwi isipokuwa kwa Muislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na Allah anasema ndani ya Qur'ani kwa kuthibitisha haya maneno ambayo nayazungumza, ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Atakayeanzisha dini yoyote kinyume na Uislamu, atakayefanya ibada yoyote kinyume na Uislamu, basi haitokubaliwa, na siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Walkafiru amaluhu mardudun walau amila ayi amalin, na kafiri matendo yake yote yatamrejelea, japokuwa atafanya matendo gani mema ambayo atayafanya, kama si Muislamu tu, kama hajaslimu, basi matendo yake yote yatamrudilia. Na sharti ya pili, shartu thani al-aqlu, ili swala yako ikubaliwe ndugu yangu ni mpaka uwe na akili. Wadidduhu al-majnun, na kinyume na mtu mwenye akili basi ni mwenda wazimu, chizi. Swala ya mwenda wazimu haiwezi kukubaliwa mpaka apate akili. Wal majnunu marfu'anhu alqalamu hatta yufiqa, majnun ama huyu mwenda wazimu kalamu yake inasimama mpaka pale atakaporejesha akili yake, mpaka pale akili tamrudia. Wadalilu alhadith,
Na dalili ya kuthibitisha haya maneno ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema rufi alqalamu an thalathatin, matendo ya binadamu ima kalamu ya watu watatu, watu wa aina tatu imesimama. An-naimu hatta yastayqidha, mwenye kulala mpaka amke. Mtu ambaye anayelala, matendo yake yote ambayo anayofanya ndani ya usingizi, kati ya usingizi, basi Allah haandike, japokuwa ataota ameua, japokuwa ataota ameiba, japokuwa ataota amezini, japokuwa ataota amefanya matendo yote mabaya ama matendo yote mema ndani ya usingizi, basi kalamu yake itakuwa imesimama, haitoandika mazuri ima mabaya. Wal majnunu hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka atakapopata akili. Siku yani kalamu ya mwenda wazimu itasimama ni siku ile ya kwanza ambao akili yake itapotea, hajitambui tena, hajielewi tena. Kalamu yake itakuwa imesimama na haitofanya kazi, haitoandika mema wala mabaya. Ikitokea anaua mtu na yuko katika hali ya wazimu, ikitokea anaiba yuko katika hali ya wazimu, ikitokea anafanya matendo yote mabaya yuko katika hali ya wenda wazimu, basi matendo yake haitoandikwa mabaya ima mazuri. Wasaghiru hatta yablugha, na mtoto mpaka atabaligh, mpaka apate akili, mpaka afikie yani umri ya kutofautisha mazuri na mabaya, basi hapo ndipo swala yake itaanza kukubaliwa. Hii ni sharti ya pili. Na sharti ya tatu, at-tamyiz, ni upambanuzi, ni mtu kupambanua mazuri na mabaya. Wadidduhu as-sigharu, na kinyume na upambanuzi ima tamyiz, kinyume chake ni utoto. Mtoto wa miaka 6 kushuka, yule bado hajakuwa wa kupambanua mazuri na mabaya, yani swala yake haiwezi kukubaliwa japokuwa hajaeneza hiyo miaka ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndani ya hadithi. Na kinyume cha ima miaka ambao inachukuliwa kama tamyiz, mtu kuanza kupambanua mambo, 7 sinin, ni miaka 7 ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, muru abnaakum bisalati bis7, amrisheni watoto wenu, imizeni watoto wenu, muwafundishe watoto wenu jambo la swala pindi wanapoeneza miaka 7. Basi muwahimize kusali, muwafundishe kusali na muwasukume kusali, muamrishe wasimamishe swala, kwa sababu swala yao hapo imeanza kukubaliwa. Ikiwa wanaeneza hiyo miaka 7, swala yao inaanza kukubaliwa. Kwa hiyo muwahimize. Na Mtume akaendelea kusema, wadhuribuhum alaiha li'ashrin, na muwapige ikiwa wataeneza miaka 10. Kama haswali, basi unaruhusiwa mzazi kumchapa mwanao, ima kumpa adhabu yoyote ile yasiyoumiza zaidi, kumwadabisha na kumkumbusha swala kama ni swala ni jambo muhimu katika maisha yake. Hii ni sharti ya tatu ambao ili swala yako ikubaliwe lazima ueneze haya mambo matatu. Mtume akaendelea kusema katika hii hadithi, wafarriqu bainahum fil madaji', wakishaeneza hiyo miaka 10, basi muwatofautishe katika vitanda vyao, wanawake na wanaume, muwatofautishe. Usiwalazi tena sehemu moja, wala wasijifinike shuka moja, muwatofautishe kwenye vitanda wanawake na wanaume. Hii ni sharti ya tatu ambayo ni tamyiz. Na sharti ya 4, na tutaishia hapa leo kwenye sharti ya 4. Sharti ya 4 ni rafu al-hadath, kuondoa uchafu kabla ya kuingia kwenye ibada, kabla kusimamisha swala. Ili swala yako ikubaliwe ni lazima kwanza uondoe uchafu. Wa huwa alwudhu almaruf, nayo ni kushika udhu maarufu ambao tunajua kama kawaida, kushika udhu. Wa mujibatuhu ibuhu alhadath, na mambo ambayo yanawalazimisha mtu kuondoa uchafu ni mambo 10 kabla ya kuingia kwenye ibada. Na jambo la kwanza katika haya mambo 10 ambayo yanawalazimisha mtu kuondoa uchafu kabla ya kuingia kwenye ibada, jambo la kwanza ni kuwa Muislamu.
Kafiri hata kama atashika udhu na aswali kabla hajakuwa Muislamu, basi ibada yake haitokubaliwa. Kafiri akitoa zaka, akinuia kutoa zaka kama Waislamu wanavyotoa, kama hajakuwa Muislamu, matendo yake haijakubaliwa. Kafiri akinuia kuingia haram, kufanya hija, kufanya umra, matendo yote ambayo Waislamu wanayoyafanya, kama haya slim na hayanuia kuwa Muislamu, matendo yake hayakubaliwa. Wala aqlu, vile vile mtu mwenye akili, mwenda wazimu, hata kama akishika udhu akiingia msikitini akiswali, swala yake haiwezi kukubaliwa. Akikoga akijisafisha na najis na akijisafisha na uchafu yoyote ile ambao inaozuia mtu kufanya ibada, akijisafisha nao yeye na akiingia msikitini kusali, endapo hana akili, basi swala yake haitokubaliwa. Watamyiz, na mtu mwenye kupambanua, mtu ambaye hajaanza kupambanua, kama mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 4 kushuka, akishika udhu akiingia msikitini aswali, swala yake haitokubaliwa, ima hatohesabiwa hiyo swala, kwa sababu angali mdogo, hajaanza kupambanua mambo mazuri na mabaya. Wania, na kama haukuweka nia ya kuondoa hiyo uchafu ili uingie kwenye ibada, japokuwa utaondoa uchafu lakini haukuweka nia kufanya ibada, umeweka nia ya kukoga na kujisafisha tu, kushika udhu, lakini haukuweka nia ya kufanya ibada, swala yako haiwezi kukubaliwa mpaka uweke nia, utie nia. Na sharti ya 6 ni mtu kutawadha pindi uchafu itamuondoka, yani atajiondoa ile uchafu. Akishaondoa ile uchafu, akishatoka chooni kujisafisha, akishatoka chooni kukoga, akishatoka chooni kujisafisha kutokana na mfano janaba, ima ametoka chooni kufanya haja kubwa na haja ndogo, akishajisafisha basi ni lazima atawadhi kabla ya kufanya ibada. Hizi ni sharti za kuondoa uchafu, kuondoa uchafu kabla ya kufanya ibada. Hiyo ni sharti ya 6. Na sharti ya 7 ni alistinja walistijmar. Kinyume, kama haupate maji, basi unaweza kudistanji, unaweza kutumia karatasi, ima unaweza kutumia majani, ima unaweza kutumia mawe, ima unaweza kutumia vile vile udongo ambao inaweza kukusafisha. Dini yetu nyepesi imeturuhusu kufanya yote kinyume na maji, kama haukupata maji. Yani ni wakati ya dharura, wakati wa dharura, kama haupate maji unatumia haya yote ili ibada yako ikubaliwe. Na sharti ya 8 kunako kuondoa uchafu, tuhuriyatu ma'in, usafi wa maji, maji ambayo utatawadha nayo iwe maji masafi. Wa ibahatuhu, na hiyo maji iwe maji halali, tuseme kwa mfano sio maji ya kudhulumu, sio maji ya kuiba, unaenda na dhulumu ili ushike udhu na usali. Hapana, ibada yako haiwezi kukubaliwa kwa sababu umedhulumu hii maji. Mwenye nayo hakukuruhusu, mwenye nayo hakukupa ridhaa, unajichukulia maji yake na kwenda kutawadha na kufanya nayo ibada. Kwa hiyo inabidi hiyo maji iwe mubah, ni maji ambayo imeruhusiwa kutawadha, na maji ambayo ni masafi, yasiwe na najis ndani yake. Na sharti ya 9 izalatu ma yumna'u usuluhu ila albashara, kuondoa kila kitu ambacho kitakachozuia maji kufika kwenye ngozi. Mfano kwa wanawake wenye kuweka makucha marefu, yani kupandikiza makucha juu ya makucha, ile makucha inazuia maji kufika kwa makucha ya asili ya mwili. Kwa hiyo ukitaka kutawadha, kina dada ambao wana hiyo tabia na hiyo mila ya kuweka makucha, basi wanaondoa yale makucha ya feki na kuacha makucha ya asli, ifike maji, iguse maji, ili swala yako ikubaliwe, ibada yako ikubaliwe. Ima kwa wale ambao wanaopakala marangi kwenye makucha, ile rangi inazuia maji kufika kwenye makucha, kwenye kucha ya asili, ili ibada yako ikubaliwe. Na kuna wale wengine wenye kufanya kazi ya udongo, kwenye kuchimba udongo, mfano anaenda kushika udhu, kuna udongo huku mkono, udongo kumguu, sehemu ambayo inalazimika maji ifike ili udhu yako ikubaliwe. Ni lazima kwanza kuondoa yale uchafu, yale matope ambayo yanaozuia mwili, yanaozuia maji kufika kwenye ngozi.
ni lazima kuyaondoa ili maji ifike kwenye ngozi na ibada yako ikubaliwe, ima swala yako ikubaliwe. Na kuna wale ambao wanaofanya kazi ya kupaga rangi kwenye manyumba, kazi yao inakuwa inawafinika na rangi sana. Kwa hiyo akitaka kutawadha, akitaka kushika udhu, basi ahakikishe sehemu ambayo inalazimika maji kufika ya udhu pasiwe na rangi ambayo itazuia, kwa sababu pakiwa na rangi itazuia maji kugusa ngozi. Ajilazimishe, yani ajitahidi kuondoa rangi kwenye mwili wake. Na sharti ya mwisho ima ya 10, dukhulu waqti ala man hadathahu daimun lilfardhi au lifardhihi, yani kuingia kwa wakati, yani ni kwa mtu, kwa yule ambaye anatokwa na uchafu kwa kila wakati, yani uchafu wake usimame. Mfano mtu wa istihadha, yule mwanamke ambaye anaingia, yani damu inamtoka kila mara, yani ana ile ugonjwa wa damu kumtoka kila wakati, na ima kwa ambao wanaugua kisukari, diabetes, mkojo yuko inamtoka kila mara, kila wakati, basi huyu analazimika kutawadha kila mara, yani kila kipindi ya swala, kila wakati ya swala ikienea, huyu analazimika kutawadha na kushika udhu kabla ya yeye kusali. Analazimika kuoga na kutawadha kabla ya kusali. Hii ni sharti ya 10 kunako raf'ul hadath, kuondoa uchafu. Na biidhnillahi ta'ala tutaishia kwa hii sharti ya 4, na sharti ya 4 pia ilikuwa na shuruti zake 10, zote tumezitaja. Ndugu zangu katika iman, baada ya kuzitaja hizi sharti 4 nitazirudilia moja kwa moja ili tupate kukumbuka. Sharti ya kwanza al-Islam, na lazimika kuwa Muislamu ili swala yako ikubaliwe. Na sharti ya pili al-aqlu, ni mtu kuwa na akili ili swala yake ikubaliwe. Na sharti ya tatu at-tamyizu, mtu kupambanua mazuri na mabaya ili swala yake ikubaliwe. Na sharti ya 4 ambayo tumeishia kwao leo, rafu al-hadathi, kuondoa uchafu kwenye mwili ili swala yako ikubaliwe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maarifa Online TV, elimu